siku tano na tuko na watoto wadogo. Maandamano yamefika Kitale. Na leo tunaambia William Ruto na uongo yake ya kushukisha unga, kushukisha mafuta, kushukisha stima. Ametudanganya kwa hivyo Ruto must. Gharama ya maisha lazima iende wapi? Lazima iende wapi? Sisi watoto unaagizwa baada ya uchaguzi bei ya sukari itarudi chini. Imekuwa ni uo. Tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani raundi ya pili.